Kwa maafisa wa usalama kwa ushirikiano na mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani nchini NTSA leo wameandaa hafla ya hamasisho kwa wana bodaboda mjini Kisii kuhusiana na mchango wao kabla ya wakati na baada ya uchaguzi mkuu. Mwanahabari wetu Crispin Otieno anaungana nasi mbashara kwa mengi zaidi. Crispin Otieno, kazi kwako. Natuambia kama hapo ni sawa. Nimrod, nipo mjini Kisii ambapo hii leo maafisa kutoka idara ya usalama, utakumbuka kwamba kuna wale maafisa kutoka afisi ya kamishna wa kaunti ya Kisii wakiongozwa na naibu wa kamishna wa kaunti hiyo tayari wamekushafika hapa katika shughuli ya kuhamasisha wanabodaboda kutoka mji wa Kisii kuhusiana na masuala yanayofungamana na usalama wao, vile vile masuala yanayofungamana na amani wakati kabla na hata baada ya uchaguzi. Kwa hivyo kama unavyotizama hapa, tayari wanabodaboda wamefika hapa kwa wingi pamoja na maafisa kutoka idara mbalimbali. Hapa ningependa kuhusisha tu naibu kamishna wa kaunti ya Kisii aweze kutuambia mpango huu, mbona umeianzisha siku hii ya leo. Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Wilberforce Kilonzo, mimi ndiye Deputy County Commissioner wa Kisii Central Sub County, na nashukuru kwa hii nafasi ambayo umetupa. Siku ya leo tuko hapa sisi kama kamati ambayo serikali ilianzisha katika kila sub county ya nchi yetu, kamati ambayo inashughulikia mipango ya kujitayarisha kwa uchaguzi ambao uko mwezi wa nane. Kamati yetu, baadhi ya vikundi ambavyo tumekubaliana kukutana navyo ni kikundi cha waendeshaji wa bodaboda. Na tukatenga siku ya leo tuwe na wao hapa katika huu uwanja wa Kari ATC ili tuweze kuwahamasisha umuhimu wa kuweka amani kabla wakati wa uchaguzi na pia baada ya uchaguzi. Tunajua kwamba hii ni sekta ambayo inahusisha vijana wengi wa nchi yetu ambao wanajitafutia kwa njia moja au nyingine, na mara nyingi kuna wale ambao utaka kuwatumia kwa njia zisizofaa. Na ndio tukasema wakati ambapo siasa bado hazijapamba moto, tukutane na wao tuwaonyeshe umuhimu wa kuhifadhi amani ili wasije wakatumiwa kwa njia mbaya na wale ambao pengine watataka kuvuruga mikutano ya wengine ama kuharibu mabango na mipango ya uchaguzi. Alafu labda kuuliza tu, shughuli hii inahusisha wanabodaboda kote Kisii ama kuna mnahusisha vikundi vya kina bodaboda? Kwa leo tumepanga kukutana na wanabodaboda wa Kisii town na zile sehemu ambazo zinakaribia. Kwa hapa Kisii tunaita municipality area. Hao ndio wana bodaboda ambao tunakutana na wao hapa siku ya leo. Na hii mikutano itaendelea pia kwa zile divisions zingine kule mashinani ili tuhakikishe kwamba wote wamehamasishwa. Bali na mambo ya uchaguzi, pia tumekuja kujadiliana na wao ule utaratibu ambao serikali iliweka ya kwamba wote wanapaswa kujisajili na pia wanapaswa kujiunga katika various societies. Tuko hapa na maafisa kutoka NTSA na pia maafisa kutoka cooperatives ambao pia watapata fursa ya kuwahamasisha mambo kuhusiana na huo usajili. Asante sana. Wacha kabla sijahusisha baadhi ya wanabodaboda wa kaunti ya Kisii, ningependa kuongea na afisa kutoka almashauri ya usalama barabarani. Hebu tuambie umuhimu wa almashauri ya NTSA kuhusika katika shughuli hii nzima. Lengo ni ipi? Okay, majina ninaitwa Gerald, road safety officer kutoka NTSA. Na tuko hapa kuongea na bodaboda upande mambo ya usalama wa barabara. Sisi kutoka NTSA, we are basically on safety and compliance. Tunawahamasisha kuhusu mambo ya usalama barabarani na umuhimu pia wa kupata mafunzo, training, na waweze kupata kibali ya kuwaruhusu kuendesha pikipiki ambayo tunaita driver's license. Shukrani sana. Wa mwisho hapa ninaye kiongozi wa wanabodaboda katika mji huu wa Kisii. Hebu tuambie mpango huu ama ni vipi ambavyo kama wanabodaboda kaunti ya Kisii mmejiandaa wakati huu ambapo taifa linaelekea katika uchaguzi mkuu ujao. Leo tumejumuika pamoja so that tuelimishane wakati wa uchaguzi, kwa sababu hii sekta yetu ndio imekuwa ikitumika vibaya.
tumekuja pamoja kama wanaboda wa Kisii municipality, tuambizane maneno vile yanafaa kukaa baada ya uchaguzi na before uchaguzi. Sasa tunataka tuimiza amani, tukielekea uchaguzi tusiwe na vita, na tuelimishane maneno ya compliance, hii maneno ya barabara about compliance. Kuna watu wengi wanye wako kwa hii sekta yetu wenye haja comply, so that we can comply all of us, tuelekea mbele pamoja. Yeah. Na Nimrod, kama ulivyosikia hapo, ni kauli kutoka washikadao mbalimbali katika sekta hii, vile vile kutoka katika idara ya usalama. Wengi hapa wakisema kwamba wako tayari kuhakikisha kwamba hususan katika sekta ya bodaboda wako tayari kushirikiana na idara ya usalama ili kuhakikisha kwamba wamechangia katika masuala yanayofungamana na usalama wakati huu ambapo taifa linaelekea katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Nimrod.